Na tukirejea hapa jijini Nairobi ni kuwa gavana wa kaunti hii Johnson Sakaja ameongoza juhudi za kusambaza vyakula na kuwapa misaada familia zilizowapoteza wapendwa wao pamoja na zile zilizopoteza makazi yao katika maeneo ya Kibra na Embakasi kufuatia mafuriko yanayoendelea kusababisha uharibifu hapa jijini. Aidha, gavana Sakaja ameandaa mkutano na viongozi kadhaa nchini kutafuta mbinu ya kuwahudumia wakazi wa Nairobi. Na mtazamaji, baada ya taarifa hiyo tutakuwa tuna